Wasikilizaji wetu, karibuni sana katika somo la leo. Hivi leo tunaangalia tamthilia ya Kigogo. Tutakuwa tunaangalia mbinu ya jazada, jinsi ambavyo imetumika katika uwasilishaji wa ujumbe katika tamthilia ya Kigogo. Tutachukua tu dakika 10 na tutakuwa tumekupatia hoja za kujitetea iwapo utapata swali kama hili katika mtihani wa KCSE karatasi ya tatu. Kama ni wakati wako kwanza kutazama video zetu, chukua nafasi hii, bonyeza alama ya like, alama ya kengele na alama ya subscribe hapo chini, na tutashukuru sana. Nachukua nafasi hii pia kuwashukuru subscribers wetu kwa sababu ameungana katika kutuunga mkono, na chaneli yetu inaendelea kukua sana kwa sababu yenu. Basi tujadili ile mbinu ya jazanda imetumika vipi katika tamthilia ya Kigogo. Kwanza nataka tujue jazanda ni nini. Jazanda ni mafumbo, ni mafumbo ambayo hurejelea jambo fulani, ama ni vifungu ambavyo vinarejelea hali fulani, ama ni sentensi ambazo zinarejelea jambo fulani. Mafumbo linaweza pia kuwa jina ambalo linarejelea jambo fulani. Na katika kile kitabu tamthilia ya Kigogo, jazanda imetumika sana. Kwa mfano, anwani Kigogo yenyewe ni jazanda kwa sababu inatumika kurejelea mtu ambaye ni mashuhuri ama kiongozi wa nchi. Kwa mfano, utapata kwamba Boza anamuonyesha kwamba anamuonyesha Suji kwamba anamuonyesha kuwa Kigogo achezewi. Kigogo ni nani? Kigogo ni manjoka. Kwa hivyo jina lile Kigogo ni mbinu ya jazanda imetumika kwa sababu jina lenyewe Kigogo linaashiria mtu mwenye nguvu, mtu mwenye mamlaka, mtu mwenye uwezo, ama kiongozi, ama mtu mwenye wafuasi wengi. Haya utayapata ukurasa wa 13. Katika mfano wetu wa pili, kuna fumbo lilitumika, ama kuna neno keki ya uhuru. Keki ya uhuru inatumika kuonyesha ama kurejelea rasilimali za lile jimbo la Sagamoyo, na inasemekana kwamba hamna usawa katika kugawa ile keki ama kugawa rasilimali kwa sababu wananchi wanapata makombo ama wanapata mabaki ama wapati kitu chochote. Manake uongozi umejikita katika kuangalia maslahi ya wachache, wale ambao ni watu ambao wako karibu na manjoka. Katika kile kitabu, mfano wetu wa tatu ni kwamba kuna neno rubani. Rubani limetumika kurejelea viongozi wa jimbo ama wa nchi, kwa sababu wengi wame
wengi, viongozi wengi wameachilia wale watu ni washauri wao kuwashauri visivyo, na utapata kwamba washauri wake manjoka wamemfanya akasababisha uongozi kwenda mrama. Kwa mfano, ushauri wake Kenga unamfanya manjoka kufanya ile nchi ama jimbo la Sagamoyo akwenda mrama, kwa sababu utapata kuna umaskini kule, kuna uongozi mbaya, na kuna mambo mengi katika uongozi ule. Soko ni chafu, mambo yameenda mrama kwa sababu rubani ameachia watu wengine kama Kenga na washauri wake kumpa ushauri ambao unafanya kile chombo kwenda mrama. Kuna fumbo lingine ambalo Kenga anatumia kwake Sudi, anamwambia kuwa yeye ndiye atajichorea ramani yake ya maisha. Anamwambia yeye ndiye atajichorea ramani yake ya maisha, anamaanisha kwamba yeye ndiye atafanikisha maisha yake kama anataka, ama mambo yatamwendea sambamba, yatamwendea vizuri kutokana na uamuzi wake. Kwa hivyo anamwambia akiamua kujichorea vibaya, maisha yake ataenda vibaya. Akiamua kuchora vibaya vizuri, maisha yake ataenda vizuri. Katika fumbo linalofuata ama jazande jingine imetumika ni kwamba babu anamuonya manjoka kuwa kisima tayari kimeingiwa na paka na maji hayanyweki tena. Alafu utapata kwamba ni jazanda, inamaanisha kwamba jimbo la Sagamoyo tayari limeharibika ama limemharibikia, na kwa sababu maji yameingia paka hayanyweki tena, ama kuliongoza lile jimbo itakuwa vigumu sana, mambo yameharibika na chombo kimeenda mrama. Alafu kuna neno limetumika shamba, na lile neno limetumika kijazanda kurejelea Ashua, ni mke wake Sudi, kwa sababu utapata Chopi walikuwa anamwambia Sudi kwamba kama ameshindwa kulima shamba hapa ni Ashua, kumaanisha kwamba kama Sudi ameshindwa kukidhi mahitaji yake, mahitaji ya mwili, mahitaji ya chakula, mahitaji ya vinywaji, mahitaji ya mavazi, basi aseme asaidiwe. Kwa hivyo neno shamba ni mbinu ya jazanda. Tumefika mwisho wa somo hili na tunaamini kwamba umeweza kuelewa mbinu ya jazanda ni nini na jinsi ambavyo inatumika katika fasihi. Tunakushukuru kwa kuweza kutazama. Iwapo ni wakati wako wa kwanza na kwamba hujajisajili, chukua nafasi hii, bonyeza alama ya subscribe, alama ya like na alama ya kengele, na tutashukuru sana.